Inashangaza sana. Watu wa uzunguni kwa meja. Hashtag uzunguni. Wakifika huku kwa vienyeji. Hashtag kienyeji kwa bisalama. Mambo huwa magumu kweli. Oh, tutapita na wapi sasa? Oh, jamani. Oh, takuaje? Oh. Sini kweli? Hey. Huku nako. Ah, utaona kama vile wananyapa. Watu ishi vipi huku? Hapa mimi siwezi. Sikia tu jangu hapa vita chafuka. Fadhali nirudi. Kwa staili hii. Ah, mimi narudi zangu. Ah, tupo. Tukifanya shughuli zetu kila siku. Watu wa kienyeji wakifika huko uzunguni kwa meja. Wanakuwa well behaved. Babu wa sultana, Lolani Kalu.